Mimi nataka mzee, mtu ako na miaka kuanzia 30, alafu huyo mtu akuwe mrefu kunishinda, na akuwe mtu God fearing. Mtu yani anajielewa chenye anafanya, si kufanya false promises, alafu baadaye yenye umesema si ile unatenda. Yes. Kumbusha watu unaitwa nani? Catherine. Catherine uko na miaka ngapi? 26. Uko na 26 years. Nyumbani ni wapi? Uganda. Wewe ni Muganda? Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, mazee, kaide yetu mazee tunasema ngao sasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani. So guys, leo mazee nimejiona hapa na beautiful ladies mazee. Tulikuwa naye kwa show last time, mrembo ametoka Uganda, currently aka hapa Nairobi anafanya kazi. Tulikuwa naye kwa show, alikuwa peke yake tukashoot show, but nikamtumia jamaa, but amerudi akatuambia ni kama hakukuenda vizuri. Tukamua chape na story tuone venye kuna kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo poa. Kumbusha watu unaitwa nani? Catherine. Unaitwa Catherine. Catherine uko na miaka ngapi? 26. Uko na 26 years. Nyumbani ni wapi? Uganda. Wewe ni Muganda? Salamia watu wa Uganda na lugha ya nyumbani, Kiganda. Mjevale. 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 Alafu wanasema aje? Kale. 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 Catherine, hapa Nairobi unakaa wapi? Nakaa Isili. Unakaa Isili. Isili unafanyanga nini? Nafanyanga kazi zangu tu. Unafanya kazi zako huko. Hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wase, in my last show, nini ilifanyika after nimekutumia watu maybe? In my last show, Sentava nitumia watu, mtu mwenye ndiamua, tuka connecti naye, ule mtu wakua serious, akakuwa na bibi na nikakuja kujua. Alikuwa na bibi? Aya, alikuwa wapi maybe? Yani alikuwa na bibi yake, kama alikuwa naye kwake, mali alikuwa naishi. Ulijua aje maybe? Yani ni kupiga simu, napiga simu, mwanamke anashika. Kila mara, yani kila mara. Akishika anakuambia aje maybe? Ananiuliza mimi ni nani. Anakuuliza wewe ni nani? Na hiyo simu ni ya huyo jamaa alikuninia ama alikuwa mtu mwingine? Ni simu yake, yani namba zake alinipea, akaniambia ni hiyo anatumia. Alafu mimi nikimpigia, ni ule mwingine mwanamke anashika na niuliza wewe uko wapi, wewe ni nani? Nikaona ni kama hapana. Haya, jamaa mwenyewe ushaimuuliza hiyo story? Nilijaribu kumuuliza, alafu nikaona ni kama anajitetea kusema ati ni mtu tu alitraka namba yake, lakini ati yeye hana bibi, lakini nikaona ni kila wakati nikimpigia mwanamke anashika, ndio ni ka give up. Yes. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Morris. Hai, Morris yawa. Morris yawa, nimekupea mrembo. Mrembo ametoka Uganda bwana. Alafu kumbe uko na bibi. Guys mazee, please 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 tunaomba. Kama uko hapo nje na umeona mrembo unataka ni connect naye, be genuine. Hata kama uko na bibi, sema unataka bibi wapi? Wa pili. Kuna wale mademu anakubalingi, hata kama uko na bibi anaweza kukubali tu pia. So ni vizuri useme mapema kuliko kuestia kijana wenyewe ama mshana wenyewe times, ndio. So kutoka hiyo mliacha kuongea maybe last lini? Ilikuwa Sunday but one. Last Sunday but one. So after hapo amekutafuta maybe? Nimeona tu amenyamaza pia yeye, ni kama alijua ukweli. So alitulia tu pia yeye. Mlikuwa mshamit? Tulimiti tukaongea maneno, basi ndio akanielezea hivyo. Baadaye tulikuwa tunaongea tu kwa simu hivyo. So mlikuanga mnaongea kwa simu. Sasa uliniuliza niko wapi, nikakwambia tuko hapa penye tunashutianga show hapa Duni. So niambie maybe unataka aje? Nataka mtu ako serious, mtu yani anajielewa chenye anafanya, si kufanya false promises, alafu baadaye yenye umesema si ile unatenda. Yes. So in short umerudi, unataka tukutafutie mtu mwingine? Merudi nataka mtu akuwe serious, mtu mwenye yani akili zake timamu, si kuongea kitu unajua ni uongo, alafu unahakikisha yani una make sure unaambia mtu ni kama ako serious na si hivyo. So unataka ule mtu serious. Sasa fanya hivi, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje sasa? Zote, zote, zote. Mimi nataka mzee,
mtu ako na miaka kuanzia 30, alafu huyo mtu akue mrefu kunishinda na akue mtu God fearing. So akue mtu God fearing. Guys maze, unasikia venye Catherine anasema kama uko hapo nje, uko serious na uko single na hutaleta fake promises, utaka ni connect na Catherine, inbox up WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava maze, nimeona Catherine ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kuna kunaenda. So maybe any last word? Any last word yangu ni hivyo tu, yani nikipata mtu ako serious pia mimi nitamheshimu na maisha itaendelea moto. Haya, hebu ambia, umesema anaitwa Morris, ambia Morris kitu moja. Nasema Morris, ulijifanya uko serious, alafu uka promise vitu mingi, baada ya muda kuonana tukaongea, baadaye tena mimi napiga simu mtu mwingine anashika, alafu wewe unaniambia alitrack namba yako, na tena yeye ananipigia na hizo tu namba zako. Sasa hiyo ndio pia ikafanya nika give up, yani hivyo tu. So akikuona soka asikue na wasiwasi. Asikue na wasiwasi juu ya alisha settle maisha yake. So pia mimi nikuwe serious. Mungu akinijalia nipate mtu pia ako serious. Yes, that time wastage. Habari ndio hiyo Mr. Morris. But hukufanya poa. Mimi napendanga nikiconnect mtu. Guys, once again. Kama uko single na unataka mtu, usikuje kama uko na mtu. Na kama uko na bibi unataka wa pili, just say, kuna warembo huku nje pia wanakubalingi kuwa bibi wawili. Kama wewe ni dem pia na uko na mtu, usikuje useme hauna na uko na mtu. Jutafanya watu wafinyane huku nje bure. Guys maze, mshasikia venye Catherine anasema. Kama uko hapo nje, unataka ni connect na Catherine, changamuka teketeke WhatsApp. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunapenda.